hata jijama. Get settled, Mheshimiwa Naibu Rais. The mountain is safe with Dr. William Ruto and Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kura ciothe cikiregwa Chagua Ruto. Tondu mwe Gachagua na Ruto manyitithanio iroka Chagua Ruto. Yes, that's okay. You have done well. You have been. Pole zangu wenzangu. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Kikua mimi naona hata sisi wote tumekalia hiyo kiti. Na todo ne hindi woka. We are remaining within the script. Mwanyere mwega. Mwana ni abasho. Gaine mwega.